Karibu ujifunze namna ya kuandaa matokeo ya mtihani au jaribio. Hapa utaandika heading matokeo ya jaribio. Hapa seli ya pili ya A2 nitaandika serial number. Hii inayofuata column B nitaandika jina la mwanafunzi. Somo hapo jiografia. Hisabati na English. Kisha jumla halafu nafasi. Kwa hapa nitaandika idadi ya wanafunzi. Mfano jina la kwanza hapo unaandika. Andika majina kadri ya uelewa. Mfano huyu jiografia kapata alama hizo hapo. Jaza alama kwa makini kwa kila somo, kwa kila mwanafunzi. Baada ya kujaza alama, kinachofuata naweka kwanza borders ili kupendezesha kazi. Nitaminya tools, nitabonyeza hapa. Tayari borders zimeshatokea. Kwa hapa naenda kuandika kanuni. Nitaandika alama ya sawasawa kwa beginners ili aweze kujifunza, kwa sababu kuna ile kanuni inaitwa auto sum. Sasa nataka ajifunze kwa kuandika yeye mwenyewe ili ajenge kumbukumbu ya kanuni. Sawasawa, neno sum ambayo ni summation kwa maana ya jumla. Nitaweka open bracket. Nitaangalia somo la kwanza kwenye jiografia kwenye seli ile ile. Kuangalia row kuna rangi ya kijani hapo. Somo la kwanza ambalo nasoma C3. Nitabonyeza hapo. Nitanionyesha kwa kuweka rangi. Nitaweka nukta pacha. Somo la mwisho kwa mwanafunzi huyo huyo ni E3. Nitabonyeza hapo. Itanionyesha mstari kwamba ninachomaanisha ndio hicho, hii jumlishe. Ndiyo, nafunga mabano, nabonyeza tab. Tayari nimepata jumla. Baada ya kupata jumla ili wanafunzi wengine niandike jumla, nitabonyeza kwenye 251. Halafu nitabonyeza hapo tena. Nitachagua neno fill. Nitavuta kwenda chini, nitapata jumla kwa kila mwanafunzi. Nafasi.
Kama kawaida kanuni ya Excel inaanza na alama ya sawasawa. Nitaandika neno rank, nitaweka open bracket, nitachagua column ya F3, nitaweka koma, nitaweka $sign, nitaweka $sign, nitaweka F, nitaweka $sign 3, alafu nitaweka nukta pacha, kisha nitaweka $sign, kisha F, then $sign, alafu mwanafunzi wa mwisho nimeandika kwenye row ya 8, nitafunga mabano. Kwa mwanafunzi wa kwanza huyo hapo, nitaenda tena katika hatua zile za kufill, nitafill mpaka hapo. Hapa nimezidisha kidogo ndio maana imeleta hivyo, nitarudia fill. Hapo tayari tushapata alama hizo. Mfano tukibadilisha huyu kwenye Kiingereza tukamwongezea alama tuone ataendelea kubaki wa 6. Mbona amekuja nafasi ya pili? Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kanuni. Kwa hapa naenda kupanga mwanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho. Nitabonyeza hapo kwenye nafasi, nitabonyeza hapo kwenye jina la mwisho, nitabonyeza tools, data, ascending order. Maana yake tayari hapo nimeshapanga mwanafunzi wa kwanza hadi wa mwisho. Asante kwa kunisikiliza. Kama una swali, una maoni, una ushauri, uliza chini kwenye comment hapo. Usiache kusubscribe channel hii ya SSE System Skills kwa taarifa nyingi zaidi nzuri na mafunzo mengi. Karibuni na asanteni. Subscribe kwa wingi.